Mambo vipi? Karibu sana Yuzi TV. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, bonyeza subscribe button na alama ya kengele ili tuende wote kwa pamoja. Video hii ni video namba 2 ambapo tunakwenda kuanza rasmi kujifunza Adobe Photoshop. Na kama hujaangalia video namba 1, rejea, maana tuliangalia mambo ya muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza safari yako ya graphics design. Nimekuwekea pia link kwenye description hapo chini. Sasa software ya Adobe Photoshop utaipata vipi? Unaweza ukaipata kupitia site kama Getting to PC. Utaenda pale uta-download, ama utaipata kupitia website ambazo zinaongozwa ama una access kupitia uTorrent. Kwa ukitumia site hizi mbili utapata software yako nzuri ya graphics design au Adobe Photoshop, ambayo sasa utaangalia version ipi itakufaa kwako wewe. Kwenye video hii nitatumia ya mwaka 2021, japo mpaka sasa inafika ya version ya 2024. Kwa hiyo sipendelei sana kuitumia 2024, japo ina feature nzuri tutakuja kuziona kwa video zinazokuja huko mbeleni. Pia inakuwa ina complication pale unapokuwa online na unapokuwa mtandaoni. Kwa hiyo wewe ninashauri kwa kama unaanza, tumia version ambazo ziko chini ya hapo, lakini pia usitumie version za nyuma zaidi ambazo zinakuwa zinaitwa Adobe Photoshop au Adobe CC. Hizo kidogo zinakuwa nyuma sana, kwa kunakuwa na feature nyingine zipo. Kutumia Adobe Photoshop kuanzia hapo 21 kama mimi, 20, 22 maeneo hayo ama range hiyo. Sasa baada ya hapo mimi tayari nisha-download, nitaenda moja kwa moja kuinstall kwenye kompyuta yangu, alafu tuonyeshane vitu vinavyofuatia. Baada ya kuinstall nitaifungua. Kisha funguka kwa mara ya kwanza inakuwa kama hivi inavyoonekana. Huku kwenye panel ya juu kabisa kuna feature kama hivi, kuna file edit image layer type select. Hizi zote tutakwenda kuziangalia. Kuna home, kuna create, kuna hapa, tutakwenda kuziangalia zote kimoja baada ya kingine. Hivyo tukianza na feature hizi hapa za juu ama hizi text hapa juu, kuna sehemu ya kwanza ambapo ni file. Hapo utaona kuna new, hapo tutaweza kutengeneza new document ama new express kwa ajili ya kazi. Na kuna open, utaweza kuopen file lako lolote. Kuna browse, kuna openers na nyingine nyingi, feature nyingine zitafunguka ama zitakuwa accessible baada ya kuanza project. Pia kwenye image pia hapa feature pia hizi zote zitafunguka baada ya kuanza project. Alikadhalika kwenye layer, kwenye type, kwenye select, kwenye filters, 3D, view, plugin, windows. Pia hapa kuna vitu vingi sana hapa vya kujifunza. Pia kwenye help hapa utaweza kupata msaada wa Photoshop tutorials. Pia ukiklik mahali hapa utapata tutorials kwa kila tools, utafuatisha steps zake. Lakini kuna vitu kama about Photoshop, utajua kuhusiana na Photoshop, kina nani walitengeneza. Sawa, wachane na huku juu. Tukija upande huu hapa kuna logo ya icon, logo ya Photoshop ambapo ni P na S. Ni kiklik hii logo inanipeleka kwenye workspace ama sehemu ambapo sasa kazi yangu mimi nitakuwa nafanyia. Lakini pia kuna create, kuna open. Nikija hapo kwenye open, nitaweza kufungua kazi yoyote ambayo nimeshaifanya kwenye Photoshop, itafunguka, lakini kwa format tofauti tofauti. Nitaweza kufungua picha, nitaweza kufungua PDF na format nyingi. Tuangalie format zake. Kwa format zote zinazoonekana mahali hapa, zote hizi nitaweza kuzifungua ndani ya kompyuta yangu kwenye hii software ya Adobe Photoshop. Kiachana na hapo, tukija kwenye create hapa sasa, nikija nikifungua hapa
hii ni sehemu ya kuandaa sasa workspace yetu, ama sehemu ya kufanyia kazi ama design yetu, au naweza nikasema karatasi au size ya karatasi ambayo nataka nifanye designing yangu. Kwa hiyo huku kuna vipimo, kuna vitu vingi huku tutakwenda kuviangalia video inayofuatia, lakini pia huku juu kuna section tofauti pia tutakwenda kuziangalia. Kitu kingine ni hii sehemu inayoonekana hapa, kama hii sehemu inayoonekana hapa imezungushiwa frame hapa. Sasa hapo ukishaanza ku design ama ukishaanza kufanya kazi kaza zitakuwa zinaonekana hapo utakapokuwa unafungua software yako ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo kwa kuwa hatujaanza kabisa, ndio maana hakuna chochote. Kwa kazi zote ambazo utakuwa unafanya ukazisave kwa format ya PSD ambayo ni format endelevu kwenye kazi za Adobe Photoshop, kazi zako zote zitakuwa zinaonekana hapa ma recent work. Nikija kwenye icon hii nimeizungumzia, ni kiclick hapa itanipeleka kwenye workspace ama kwenye sehemu ambapo nitakuwa mimi nafanyia kabisa. Kwa hiyo hapa kati hapa ndipo karatasi yangu itakapokuwa na itakapokuwa inaonekana, na ndipo nitakapokuwa nafanya kazi zangu tofauti. Lakini huku mkono wa kushoto kabisa huku kuna tools tofauti ambazo tutakuwa tunazifanya au tunazitumia kutengeneza kazi zetu za design. Lakini pia upande wa kulia huku kuna color, kuna swatches, kuna gradients, kuna pattern na vitu vingine vingi, na kadhalika huku chini tutakwenda kuviangalia. Kwa hiyo nikikliki kwenye ile logo inanipeleka kwenye sehemu ambapo nitakuwa mimi nafanya kazi zangu. Hivyo kuepusha video isiwe ndefu sana, nifuatilie video namba 3. Nitakwenda tena kuelezea zaidi kwenye create new document na namna ya kuseti karatasi, lakini pia kwa baadaye tutakwenda kuziangalia hizi zote tools za pembeni na zote zinazohusika kiujumla ili kutengeneza kazi yako. Hivyo kama huja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, fanya hivyo ili video zinazofuatia zikufikia kwa wakati.